一点点守住你。Kuna gari ambayo ilikuwa imeleta mzigo ya mawe aina ya granite kutoka industry area ikiletea mwenyewe hapa Ruiru. Wakati ilipofika akapaka gari, alitaka kwamba mzigo yake itolewe. Kuna watu wanane ambao waliingia kwa hiyo lori kumsaidia kutoa hiyo mzigo. Lakini vile hiyo mawe aina ya granite ilikuwa imewekwa, ilikuwa imewekwa upande wa left na upande wa right. Katikati kulikuwa hakuna kitu. Hawa watu walipoingia katikati kutoa moja ilipata kuwafunika. Waine waliruka kwa gari wakaenda chini. Waine wale walibaki kwa gari, watatu walifunikwa na hiyo mawe na kwa bahati mbaya walipoteza uhai wao. Mmoja aliumia, amepelekwa hospitali. Hatujafuata huko tujue kwamba ako hali gani, lakini alitoka akiwa ameumia sana. Ningependa kuwasii wafanyabiashara, wakati unapokuwa na mzigo kama hii, kitu ya kwanza, hata hawa raia wenye mnasaidia na kutoa mzigo, kila wakati fikiria maisha yako kwanza. Ufikirie maisha yako kwanza, uko namna gani. Hawa tunaweza sema ni kutayarisha maisha yake. Wakati unapoingia kwa gari kama hii na unaona katikati hakuna kitu, mwenye mzigo pia utumie mzigo mkubwa kama hii, tumia forklift. Tuache kutumia binadamu kwa kitu ambayo inatayarisha maisha yao. Kwa kazi hapa kufanya kazi ya kutoa granite, sasa vile ilifanyika, kuna wenye walikuwa mbaki ndani watatu. Ilikuwa tushaingia kwa duka na mawe, tunasema mawe mbeba watu wengi. Sasa baada kabla tuweke mawe ndani, tukasikia sauti kwa gari. Sasa kutoka ndani tukapata washala leo na hizo mawe. Tukajaribu kung'ang'ana kuinua hiyo mawe, ikashindikana. Sasa ndio tukajaribu kuokoa, tukajaribu hata mmoja ni kuinua, ni shida. Sasa bado mbaya, walikuwa wamefunikwa already watatu, walikuwa wanne, mmoja kasururika kaenda hosi. Sasa hao ndio bado tunang'ang'ana vile tunatoa. Hiyo ndio vile ilifanyika. Sana tukujua vile kulikuwa tukisema sauti, hata kutoa sauti tu ana wenyewe kutoa nduru juu ile wale walifunikiwa hivyo akazima hivyo hivyo. Sasa tukang'ang'ana hali yetu, tukashindwa tutainua hizo mawe. Kama hiyo gari imekosa balance, njoo sasa mawe kama upande mmoja kitoka uzito, njoo ni uzito, sasa uzito kwa upande mmoja, nasema ile ni sarudi. Sasa hiyo gari ni kama balancing ndio ileta hiyo shida. Leo kume happen maneno hapa, na ndio sisi wote tukakimbia kwenda kusaidiana na wananchi wengine kujaribu kusave life. So ndio kwa nini unaona wananchi wako hapa, kwa sababu ile road trailer unaona ilikuwa na deliver mzigo hapo wa granite, alafu watu wakati walikuwa natole na watoa na wakazidiwa na yule mzigo, alafu sasa ikawaralia. So watu watatu ni kama wamelaliwa na hiyo mzigo na wameaga dunia watu watatu.